Gigi Mani kutoka 255 Tanzania, jana story zake ziliweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, yeye kuweza kuachana na mpenzi wake wa zamani ambaye anatokea Nigeria, lakini sasa hivi inaonekana kwamba anarusha maneno kwake Diamond Platnumz, afu inaonekana kama anataka kidogo wa date na Diamond Platnumz. Ni story ambayo unaisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwa The Entertainment PA, minito presenter Ali. Your Entertainment PA wanahakikisha kwamba nakupa story zote pindi zinapochipuka. Hakikisha kwamba una like, ku comment, ku share na ku subscribe. Anyways, kwenye ukurasa wake wa Instagram, Gigy Money ameandika maneno ambayo yanaoneshana kama anamtamani Diamond Platnumz. Super woman, some things we give karma to handle. Mama lao, afu niko single. Ivi nasi bado uko single tu at Diamond Platnumz. Kilichobaki tutetee nchi, simba jike na dume. Akaguruma kidogo. Ebana, story hii imeweza kuzua mseto wa hisia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu wanazungumza. Wengine wanasema kwamba Gigy Money na Diamond Platnumz wanafaana. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz na Gigy hawafani. Afu wengine wanasema tu Diamond atakufanya alivyomfanyia Tanasha. Miss Juna yepi ya kusema, zungumze nami, interact na mimi, comment section inakuwaga ipo wazi. Kikubwa zaidi, usahau kushare story zetu na kusubscribe. Mimi ni presenter Ali, your entertainment PA. I'm out.